Asante sana, tumefika hapa asubuhi na mapema siku ya leo kuja kukaribisha timu yetu ya Paralympics ambayo itakuwa inahudhuria michezo ya Paralympics kutoka mwezi wa August hadi mwezi wa September, na tumekuja kuwapokea ili kuwapatia nafasi ya kuweza kufanya mazoezi hapa Paris. Wanaelekea mji wa Campion, pahali watapiga kambi ya wiki tatu kunoa makali yao na kuhakikisha kwamba wamejitayarisha kisawasawa. Serikali inapatia nafasi teams zetu zote kwa usawa, kama ni timu ya Paralympics, kama ni timu ya Olympics, tunawatayarisha wote kwa njia ya sawasawa ili tuweze kuwapatia nafasi wao pia kufanya vizuri katika mashindano haya. Kikundi cha kwanza kimefika leo asubuhi, kikundi cha wale wanariadha wengine kitafika kesho, na tutakuwa hapa vile vile kuwapokea na kuhakikisha kwamba wanajisikia salama na wako sawa kabisa, waweke concentration yao kwa kujitayarisha kwa michezo. Unaweza tuambia kwa kifupi facilities za kompleti zinakuwa zile? Facilities za kompleti za mazoezi ziko sawa. Timu ya Kenya National Paralympic Committee pamoja na serikali wamezitembelea, wameona kwamba ziko sawa na zinaweza kupatia wachezaji wetu nafasi ya kufanya mazoezi pamoja. Michezo yote iko pamoja, vifaa vya mazoezi viko pamoja vyote, na timu inaweza kukaa pamoja ili kujiandaa wakiwa wameweka mafikira zao zote kwa michezo.